Naam, bana mambo vipi? Kama kawaida naitwa Mr. RJ na nimekuwa nikikuletea video tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya drone, na katika siku ya leo nitakuelekeza mambo ya kuzingatia ili drone yako isipotelee hewani. Hichi kitu kwa wataalamu wa drone wanaita fly away. Na fly away inatokea ambapo drone yako umetake off, unashangaa unaikomandi kurudi hairudi, unajaribu kubonyeza auto return home hairudi, na drone yako kama ni kwenye maji inapotelea, au hata kama ni kwenye machaka inapotelea, au hata kama ni kwenye magorofa inapotelea popote. Hicho kitu kwa wataalamu wa drone wanaita fly away. Sasa kuna vitu vya kuzingatia ili drone yako au usije kukutana na hichi kitu ambacho tunaita fly away, kwamba drone yako kashindwa kuirudisha. Fly away kwenye drone inasababishwa na kitu kimoja sana kwa asilimia nyingi ambacho kinaitwa compass. Na compass kama ambavyo tunaijua maybe kutokana na elimu ya darasani tulijifunza kwamba compass ni kama dira, yani kutambua uelekeo iza huku ni east, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Kwa sasa drone pia humo ndani imetengenezewa kitu ambacho ni compass. Hiyo compass ndio inaifanya itambue kwamba huku ni kaskazini, huku ni kusini, huku ni mashariki au huku ni magharibi. Kwa sasa hiyo compass kama ambavyo tunajua, compass kama compass inakuwa ufanyaji kazi wake una depend sumaku. Kwa sababu gani? Tulijifunza kwenye geography kwamba dunia yenyewe ina zile natural ina sumaku natural. Ndio maana compass yenyewe huwa inafuata zile sumaku natural, inaweza kufanyaje kupointi north au south au whatever. Sasa drone pia humo ndani ina compass. Sasa kinachotokea kikafanya iwe fly away drone kwamba ipotelee hewani ni kwamba ile compass inakuwa imevurugwa. Ni kama wewe utoke uende sehemu ambapo ni polini, alafu uvurugwe ushindwe kutambua kwamba kaskazini ni wapi, kusini ni wapi au magharibi ni wapi, maana yake lazima utapotea. Kwa hiyo drone pia compass kisha vurugwa tayari hapo unakuwa kwenye hatari ya kufanyaje, ya drone yako kupotelea hewani au kupotelea kusikojulikana. Maana yake hatuwezi kusema kwamba ni hewani kwa sababu itafly, lakini kuna muda betri itaisha, itaanguka. Kama ni kwenye maji itaangukia humo. Kwa sasa kuna vitu sasa ambavyo vinaifanya compass ya kwenye drone ipoteze direction. Kama ambavyo nimesema kwamba compass imetengenezwa na sumaku. Kwa sasa vitu vyote ambavyo vina asili ya sumaku, kwa maana yake kwenye drone lazima vita attenuate ile orientation ya nini? Ile orientation ya compass. Kwa maana yake kama ilikuwa inatambua kwamba huku ni south, maana yake hicho kitu kikaifanya ikaanza kuona huku ni north, maana yake tayari kita affect. Na wewe utakapokuwa unafanya command za kwamba irudi nyumbani, maana yake itakuwa inaenda kwenye uelekeo mwingine. Sasa vitu vyote ambavyo vinasababisha hiyo scenario vyenye asili ya sumaku, kwa ndo vitu ambavyo vinasababisha fly away. Kitu cha kwanza ni nyaya hizi za umeme, sana hizi ambazo zinabeba umeme mwingi. Drone yako kiisogeza karibu na nyaya zile za umeme, sana zile za umeme mwingi ambazo zinakuwa zimeunga grid ya taifa, au zile tu ambazo zinakuwa na voltage kubwa, maana yake zile kwenye physics tulisoma kwamba mara nyingi umeme unakuwa associated na nini? Na sumaku. Palipo na umeme kuna sumaku, lakini pia palipo na sumaku kunaweza kukawa na umeme. Kwa sasa endapo utafly drone yako karibu na nyaya za umeme, sana umeme mkubwa, hiyo compass inaweza ikawa attenuated. Na compass ikishakuwa attenuated, maana yake ni kama wewe umeingia polini afu kasahau kaskazini ni wapi. Maana yake lazima utaenda sehemu ambayo unahisi kwa muda huo ndo uelekeo wa nyumbani na utakuwa umeshapotea. Kwa sasa kitu cha kwanza ni zile power line ambazo sana zina umeme mwingi, ambazo zinakuwa na voltage nyingi. Kwa hiyo epuka kurusha drone yako karibu na nyaya za umeme ambazo zina umeme mwingi. Factor ya pili ambayo inasababisha fly away au ambayo ina attenuate sasa ile compass ya drone ni hizi cell phone towers, hizi nguzo za umeme, hizi nguzo za simu, minara ya simu pia inakuwa ina-emit zile electromagnetic radiation ambazo pia zinatendi kufanyaje, kuattenuate, zinakuwa na hizo pia impact hiyo kwenye nini? Kwenye compass. Kwa compass itapoteza direction. Sasa mwisho wa siku drone yako inaweza ikafanyaje? Drone yako inaweza ikafly away. Kitu kingine ambacho kinaweza ikasababisha fly away ni kutake off kwenye metal. Yaani drone yako iweke kwenye metal, mfano kama hapa kwenye gari hapa, alafu take off. Sana gari kama hapa kutakuwa na
material ambayo ni ya chuma. Sasa compass ni very sensitive. Kwa it means unakuta tu hili chuma hili lazima tu kuna namna na aina kasumako, hata kama ni kambali kanaweza kakatenuate ile nini orientation ya nini, ile orientation ya compass kwenye drone, na mwisho wa siku kaweza kufanyaje ku crash. Kwa sasa sio lazima iwe gari, inaweza ikawa tu umeweka drone yako kwenye ile chuma ndo ka take off, utakuwa kwenye risk ya kufanyaje ya ku crash. Yani maana yake drone yako utairusha au utaweza kuirudisha nyumbani. Kwa sasa hayo ni mambo ambayo yanahusiana na nini, ambayo yanahusiana na fly away ya drone. Kwa hakikisha kwamba unavyo take off, zingatia sana usirushe karibu na minara ya simu, usirushe karibu na power line, au take off drone kutokea kwenye lichuma, either hata kwenye gari, popote sehemu ambapo kuna chuma. Bora ushike mkononi ndio utaweza kufanyaje ku take off drone yako. Lakini pia hata sumaku, kama sumaku yenyewe usisogeze sana karibu na nini, karibu na drone. Na ukishaona drone yako imepatwa na hiyo changamoto, yani haieleweki, ukifanikiwa kuishusha, hakikisha unafanya compass calibration kwenye drone. Maelekezo yapo ya namna ya kufanya compass calibration kwenye drone. Kwa ukishafanya compass calibration, akili yake drone itakaa sawa, na next time ukirusha drone kila kitu kitakuwa vizuri. Karibu katika video nyingine. Naitwa Mr. RJ, napatikana Instagram Mr. RJ TZ, lakini pia TikTok Mr. RJ TZ. Karibu katika video nyingine.